Voyages. Acrobat. Tu endelee ama tusiendelee. I say, mzazi wili M2 ndivyo naulita, lakini ukienda pande za Uganda kule wanaita Muzade. Sema Muzade. Sema Muzade. Ukienda kule pande za Central Kenya wanaita Moshiari. Sema Moshiari. Alafu ukienda huko pande za Wamasaini wananiita Entoiwoi. Sema Entoiwoi. Nimepata ama nimekosea? Alafu ukienda kule upande za Ukambani wanaita Mosiai. Sema Mosiai. Asanteni sana kwa kuja kwa ajili ya kuweza kusupport vipaji. Hiyo ndio imekuwa azma yangu tokea mwanzo kuweza kulea vipaji toka chini ya maji. Na leo nimefurahi kwamba hapa leo wanavikwa taji. Naamini kwamba wote ambao mko hapa na wahitaji ya wasanii, kwa hivyo toeni support ya kutosha. Thank you very much everyone. Proud of you my brother. Yes sir. Tony Mwiriki. Asante sana bro. Unajua kila msewa na zamahali na dreamu kubwa ilikuwa ni kufikia level ya babangu from same county, imekuwa dream. And by the way, kama mtaniruhusu for 1 minute nionge, itakuwa poa sana. My dream from class 6 nikisikiza mseto East Africa ilikuwa ni commit na mzazi, kwa sababu nilikuwa nasikia ametoka Lamu County.